Oi, Chanel. Who's this? Who? Credit seat. Ojari Samana, Sean. Credit. ECT, 4 years. Wabutira wana manyana. Wabutira mbele. Wabutira wana. Ene mwosa di kutaka wane mwuzi. Ana kutu wane mwuzi. Honorable, akata na kazi watonga chungo wawo kungo sangana. Wakuru zileo. Muru nyara. Tine urombo le sunu zakadai. Tine urombo maini be strengthened in the Lord. Mwari wakusimbisei, muri wakusimbisei wafana. Be strong, no tender.